abanigene kusomagune eyako tia zengiro shi amadege kariopa amabasi gawendo kasi feli meli na jotileho yuna balari amunya zebo shishi kanzo mloli eshi wanda kila kona amenze akamuko ulumemere kagaba bana mnumba jambaso mahali ya siyo kuma jini osho hiyo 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 panosho abashi mshi mwari si akatumbu waka atena msali mwaka mbabe chama nurubo mbogo hale hahaki na bosa wate kuba Tanzania. Asante sana studio. I say. Arudia tena. Manager. Arudia tena. Sasa anataka leo akeshe na nyinyi hapa. Baada ya kumaliza tu mkutano huu, si ndio? Tunaomba tuna kibali cha kukesha leo hapa. Msio na shaka. Sisi muone. Yani nataka muone. Iko hivi. Hakuna namna yani leo mpaka tunakesha. Naomba tutambue uwepo